tufurahi zote katika Bwana tunapoadhimisha siku chake juu binguni kwa Baba mwenyezi wa milele akashukuru akabariki haka mega wafunzo akasema kwa nini wote kwa nini hika lisanga kwa mwingine kwa ajili ya mondolo ya dhambi kila mtu afanye Nina.
I will take the bread of heaven. I will call upon the name of Lord. Lord, I'm not worthy that you should go there. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.